Jabu gani hiyo Shija? Shija ingia na right ndani, kiki juu. Pigana! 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 Wewe vipi?
poa. Wewe pigana kifofote. Wewe mwanaume. Wewe vipi bana? Vipi wewe? Sasa. Mgombele zoe. Sio mgombele sio mski. Chija unampa pointi. Unampatia pointi. Eh. Kiume. Is that your kick? Motherfucker. Red lock kick. Eh, kama hiyo. Lock kick. Lock kick. Eh. Lock kick elbow. Si na ditole ufe hapa. Kufa. Kufa na yeye. Wewe mwanaume kwa kiume. Sasa upigane. Eh. Niko hivyo. Usipanic. Don't panic, Shija. Mashabiki wa Tanzania wanamwambia Shija tuliza tuliza. Shija tulia. Anamwambia vipi wewe ndugu? Hiyo kawaida. Usikubali hiyo. Shija kifoot. Niza girl Shija. Ipa. Shija. Anza. Pigana wa. Man to man. Man to man. Aliwezi kuibiwa. Hilo hapo. Anza jabu. Mweupe huyu Shija ajabu. Safi. Tena concentration. Super intelligence. People are. Mara hivyo hivyo Shija mwanaume. Shija mwanaume Shija. Eh! Eh Shija, rekodi. Thank you.
Shija tulia. Tuliza akili Shija. Shija tulia Shija. Tulia Shija. Tulia. Anza wewe anza. Anza Shija. Anza. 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 Anza anza na eh anza. Anza. Shija anza. Sikia mashabiki wa Shija anamwambia anza wewe. Shija anza. Sasa, sasa. Pigana man to man. Man to man. Shija man to man. Man to man. Golola, rusha onde na balo. Itadanya na faa juu. Golola Moses. Omanya Shija anaonekana anakasirika na hii. Shija! Shija ingia. Hey, good. Safi. Man to man, man. Sawa, hivyo hivyo. Shija man to man. Don't panic. Shija usimwogope. Usimwogope, yes. Yes. Pigana Shija, wewe mwanaume. Yeye mwenyewe mwanaume. Kama unaumia na yeye anaumia mara nane yako. Anatupa jab jab. Shija. Sisi tunataka kwa Magufuli. Yes. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu Shija, kumbuka nyumbani. Kumbuka Shija. Shija kumbuka nyumbani. Shija pigana. Ingia Shija. Anaambiwa na watu wake nyumbani hapa ni kazi. Lakini Shija usikubali anza. Eh! Hey! Anza Shija. Anza. Namwambia hiyo ni kionjo. Shija anza. Shija muanze anza. Yes! Eh, hey, quick kicki. Combination. Round 5, yeah, I'm sure he is. This is the second round. That is not how many points you score in the previous round. This round can make a big change. What's the next mistake? Makes it best. You don't get turned really. Sasa. Eh ndio hata. Ingia ndani. Shija round ya mwisho umia wewe. Shija umia. Shija usikubali Shija. Shija achana na hiyo jabu ya kipumbavu, hiyo jabu ya kipumbavu sana. Shija! Anza Shija. Tuanze tuchukue pointi. Tuanze Shija. Thank you.